Na tukiangazia volleyball sasa, mshambulizi wa timu ya mpira wa wavu ya Trailblazers Moses Omondi Sialo ametia saini kandarasi ya miezi sita na klabu cha Iraq cha ERBIL. Tizama, timu ya ERBIL pia inashiriki kwenye michuano ya bara Asia baina ya vilabu. Omondi alikuwa nguzo muhimu huku Trailblazers ikimaliza katika nafasi ya tatu kwenye mechi za mondoano za ligi kuu mwezi Julai mwaka huu. Omondi amejiunga na orodha ndefu ya wachezaji wa Kenya wanaocheza ugenini, wakiwemo Simon Kipkorir anayechezea nchini Tunisia, Michael Chemos mwenye makao yake nchini Saudi Arabia, Abiud Chirchir anacheza nchini Ufaransa, Peter Kamara aliyehamia Bahrain hivi majuzi, na nahodha wa timu ya taifa ya mpira wa wavu Enoch Mogeni anacheza nchini Japan. I'm up to the task and I'm ready to grab the opportunity and then I'll give it my all. I'm joining ERBIL volleyball club in Iraq. It's a big team. Actually, it plays in the Asian Club Championship. It will be a good experience for me.